Naam, vipi hali? Basi karibu kwenye channel namba moja inayokuletea habari na trending news ambazo zinazidi kuchifuka na kuivuka hii leo. Hii leo Mungiki leader bwana Maina Njenga, ambaye nilikufahamisha kwamba hakuwa anajulikana aliko, ameweza kujitokeza na kuendelea na meeting ambayo ilikuwa imekataliwa na serikali ya Jamhuri ya Kenya. Mtazamaji, kabla nikujuze mambo haya na niweze kufahamisha kuhusu trending stories na trending news ambazo zinaendelea kuchifuka na kuacha Wakenya wengi kwenye alama ya mshangao, tafadhali ungana nami kwa kuweza kusubscribe na turn on notification bell ili uwe kwenye mstari wa mbele wa kupokea na kupata habari hii na habari zetu zote ambazo nimekuandalia. Pale katika kaunti ya Nyeri kumeweza kushuhudiwa hali ya taharuki, ambapo mtazamaji, kuna chambo ambama jambo ambalo limeweza kutokea pale limeweza kuacha watu wengi kwenye alama ya mshangao. Watu wengi wameendelea kumshutumu rais wa Jamhuri ya Kenya kwamba ameendelea kufanya gharama ya maisha kuwa ya juu zaidi, na wameendelea kusema kuwa it's high time anafaa kutolewa. Bwana Kioni, ambaye ni Jeremia mbunge ambaye ni mkuu katika chama cha Jubilee, ameelekea pia pale na alikuwa pale na Maina Njenga, ambapo ameishtumu serikali na kusema kuwa inamuumiza mwananchi wa kawaida. Mtazamaji, ni taarifa ambayo imeweza kutokea siku chache baada ya kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Coalition bwana Raila Amolo Odinga kuweza kutoa taarifa na kuweza kuzungumzia habari fulani mwafaka kuhusu maandamano back in the year 2024, jambo ambalo limeendelea kushtua zaidi. Mtazamaji, ungana na Planet Kenya au World News kwa kutoa maoni yako kwenye comment section ikiwa ni mwafaka na maradufu kwa watu hawa kuendelea na jambo hili, ama wakati huu umeweza kuwa mbaya zaidi na bwana William Samoei Ruto aweze kuachana na finance bill kama ambavyo ameweza kuelezea Raila Amolo Odinga.